Ni kisomo maalumu cha dua kinachofanyika hapa katika eneo hili la Ijtimai Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja visiwani Zanzibar. Kisomo hichi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa na viongozi ili taifa liendelee kuwa na amani. Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Zubeir Ali Maulid, ni mmoja kati ya viongozi wakubwa ambao wamehudhuria katika dua hii maalum iliyoandaliwa na mkoa wa Kaskazini Unguja. Msisitizo unatolewa kwa waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi kwa ujumla kuwa sehemu ya kuhamasisha amani na utulivu katika nchi. Lakini pia ni washukuru viongozi pamoja na mashehe wetu ambao wameandaa hii dua. Hii dua ni ya muhimu sana kwa sababu nchi yetu imepitia mitihani mikubwa sana. Lakini tunashukuru kwa sababu sote tumeyaona ambayo yameendelea katika nchi na tumejua ule umuhimu wa kufanya visomo vya namna hii. Lakini napatwa na moyo mkubwa sana kwamba niliposikia hapa kwamba dua hizi zitakuwa zipo kila baada ya kipindi cha miezi 3 mpaka 4. Kwa ni jambo la kuendeleza. Mwenyezi Mungu tuwe tunamuomba kila mara na kila wakati. Lakini pia niombe kwamba kama tulivyoombwa hapa tukiitwa kwenye visomo hivi, basi tuje kwa wingi sana, tuje kwa wingi ili tuweze kuitikia hizi dua kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio alokusudiwa kusomewa dua hii, naomba nilete shukurani zake kwenu, sio zangu, zake kwenu Waislamu nyote mlohudhuria hapa kwa ajili ya kisomo hiki kilichofanyika pamoja na dua mbalimbali. Mashehe zangu hapa walikuwa wakinipandisha mori, lakini nimefurahi kusikia kwamba kila baada ya miezi 3 tutasoma dua kama hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na tuje tushiriki tena katika dua nyingine ambayo inaweza ikawa imehudhuriwa na Waislamu wengi zaidi kuliko hawa waliopo leo. Dhamira kuu ya dua hii kwa mujibu wa mkakati wa wana Kaskazini Unguja ni kuhakikisha kwamba taifa letu na mkoa wenyewe wa Kaskazini Unguja vinakuwa katika hali ya utulivu na amani, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii bila ya bughudha ya aina yoyote. Kwa nini leo? Ni kwa sababu kama tunavyokumbuka siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 nchi yetu iliingia katika uchaguzi, na uchaguzi ule kwa baadhi ya maeneo hasa upande wa Tanzania bara kulijitokeza ghasia mbalimbali zilizotokana na baadhi ya watu kujikusanya na kuvamia maeneo mbalimbali ya biashara, lakini pia kuathirika kwa baadhi ya wananchi na pia kusababisha vifo kwa baadhi ya maeneo. Sasa hali hiyo, kwa mujibu wa imani ya wananchi wa mkoa huu, wameona kwamba mahali pekee pa kurudi na kulirejesha jambo hili ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu, ili kumuomba kwamba kwa kipindi kirefu kijacho au kwa kipindi chote kijacho taifa letu liendelee kubaki katika hali ya amani na utulivu. Kama unavyojua sisi ni Waislamu, na Waislamu lolote ile kwanza jambo kubwa ni dua. Tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wingi. Lolote lile kama hukumuona Mwenyezi Mungu, kama hukufanya dua, basi haliendi vizuri. Ukiona jambo lako lolote limekukwaza, jambo lako lolote haliendi vizuri, basi lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kufanya kisomo kama hichi ambacho tumekifanya sisi leo hapa. Tuna imani kisomo hichi tulichofanya leo hapa kitatuletea amani kubwa ndani ya nchi yetu, ikiwemo Tanzania kwa ujumla wake, ikiwemo na Zanzibar, pamoja na wananchi wote kwa ujumla wake. Lakini niseme lazima tuhamasishe uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu, kwa sababu kama ingelikuwa hata hiyo amani yenyewe haipo, basi hata hii dua tusingeweza kukaa kitako tukaweza kuifanya. Dua ni kitu muhimu sana katika jamii, hasa kwa imani tulizonazo watu wenye dini, na dua tukiziomba huleta amani. Na hizi hatukuanza sisi, wameanza tangu manabii. Manabii walisoma dua, walipotatizwa walikukawa wakasoma dua. Hata masahaba napo, hata wanasema unakovita vile vya Handak vile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu ili asaidie kutoa amani na ushindi katika vita vile, na baada ya dua ushindi ulipatikana na makafiri walishindwa wakaenda mbio. Sasa hata hii
sisi tunapotatizwa na mambo tunawajibika kusoma dua, na dua hii tunatarajia itakuwa ni muhimili mkubwa kwa nchi yetu ambayo kipindi kidogo cha tarehe 29 ilivurugika na kila mtu aliona athari zake.